kusema kwamba mwaka 2024 umekuwa ni mwaka mzuri sana. Ni kati ya miaka ambayo imekuwa miepesi kweli kwangu mimi. Sijaona stress. Hata kama stress zilikuja ni kidogo sana nikilinganisha na miaka mingine. Na ni moja kati ya miaka ambayo nimekuwa na ugeni mwingi sana. Nimekuwa na watu wengi sana nyumbani. Ni kweli unaweza ukashindwa kufanya mambo mengine kama mambo ya maendeleo, lakini kwa sababu ya Yesu alibeba mzigo wote. Kanibebea mizigo mingi sana. Pala ambapo niliona haiwezekani, ghafla kukawezekana. Sasa upande wa utumishi wangu wa elimu, wa walimu kule, kwa kweli jamani, ni mambo mengi mno, yani mengi mno ambayo mimi Mungu ameniwezesha. Amenifikisha hapa nilipo. Nikikumbuka nilivyokuwa hapo zamani, sio hivi. Leo hii kama nilivyoona na familia kubwa kiasi hiki, sidhani kama mwenye familia kama mimi, labda mwana hoteli hapa. Ni familia kubwa sana, lakini mimi ni kijana mdogo sana, bado sijazeeka japo. Yani hiyo level nilikuwa sijaifikia. Nilitakiwa labda ningekuwa na mang'ombe hawa, ningekuwa nawapeleka kuchunga huko, mbuzi, mashamba, wanalima. Lakini Mungu amenitia nguvu kiasi kwamba mpaka mimi mwenyewe basielewi. Sasa mwaka 2024 ninamshukuru Mungu sana. Na hapa nitakuja niseme kitu hapa, Mungu anisaidie kabla sijamaliza. Mungu Mtakatifu anisaidie nikumbuke. Kuna kitu nataka nikiseme, ambapo nataka niwatie moyo. Mwaka 2024 huu mwaka umekuwa kwangu nina vitu vingi sana. Ni kama vile tunasema Mungu anafungua fursa. Hata kufikiria kwangu naona kama kumebadilika. Sifikiri kama nilikuwa nafikiri zamani. Nadhani nimejaribu kuwashuhudia pia siku za nyuma kidogo hapa. Hii kazi ya ujumbe wa CCM mkoa wa Katavi, inawezekana usielewe sana kama mimi ambavyo mpaka sasa hivi kuna baadhi ya vitu sijavielewa sana. Lakini nachotaka kusema ni kwamba Mungu ameniwezesha kwa sababu amenipa kazi nyingine. Acha kulima, acha sikufanya nini sio biashara. Hii kazi ni kama inasimama yenyewe kama yenyewe, pamoja na kazi yangu walimu inasimama yenyewe kama yenyewe. Sio kazi ya ujasiriamali. Mungu anaona jinsi ambavyo ninahitaji kwa ajili ya kuweza. So mimi nimesema hapa kama baba wa familia, maana nina familia. Tukishikamana sisi kanisa, wote tutakuwa wakubwa tu. Tukiombeana tutakuwa wakubwa tu. Tutatembea na kanisa letu hili tulifanya litanuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo hili hapa la mwisho sasa napenda niseme hivi. Katika kutoa zaka, watu wengi sana tuna uzembe mkubwa mno. Kati ya miaka ambayo pengine mimi nimejitahidi kutoa zaka ni mwaka 2020. Na ndio maana inawezekana nimekuwa na utulivu mkubwa. Zaka unapoichomoa kikawaida, kama hujazoea inauma sana ile pesa. Lakini Roho Mtakatifu akisha kufanya kwamba hiyo pesa sio ya kwako, hauna namna kabisa. Mwaka 2025 ninamuomba sana Mungu. So naamini nikishinda kwenye issue ya zaka, hata ile shilingi 500, shilingi 100 nikaitolea zaka. Na hizo wapendwa ndio ngumu. Si unajua umepata shilingi 1000, kutoa kale ka 100, unaona bora upate 5000, 10000 ndio upate utoe. Lakini nakwambia toa zaka.
toa zaka hata kwenye shilingi 1000, shilingi 500, toa zaka. Mimi labda nilikuwa nikiona nikipata hela kubwa sana ndio natoa zaka. Zile ndogo naona kama vile ni ndogo sana. Yaani kama vile hasa hela kadogo hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukizoea kushika zile hela kubwa kubwa, yaani ile ndogo ni ngumu sana kuitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba sana wapendwa, Mungu tuombeane. Mimi mwaka 2025 nataka nitoe zaka. Nitoe zaka. Na nataka nimuone Mungu kwenye zaka. Sasa amesema mwenyewe kwamba atafungua madirisha. Nataka nitoe zaka mwaka 2025 ili mwaka 2026 tarehe kama hii. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa kufika 2025. Sasa miaka imeongezeka. Sasa ndio uzee unazidi kuongezeka zaidi. Ninamshukuru Mungu kwamba ninakuwa miongoni mwa watu ambao wameishi miaka mingi. Ninamshukuru Mungu. Amen. Lakini namba lingine nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya wewe. Wewe umeokoka, unampenda Yesu, umekubali kuwepo hapa kanisani kwa mwaka mzima. Amen. Na kutoa na sadaka. Kwa kweli tendo hilo sio dogo, ni muujiza. Mungu akubariki sana. Wakati tunakuja, promise tulikuwa watatu. Hatakuwa na mtu, tunatoka kule Njombe tunakuja kumtumikia Mungu huku. Tulikuwa watatu, hatakuwa na mtu mwingine kwenye gari. Hatukujua tutakutana na nani. Lakini nyinyi mmekuwa ndugu zangu, mmekuwa rafiki zangu, mmekuwa watu wangu wa karibu wa kunitia moyo na kutufariji. Amen. Ninyi ni watu wa muhimu sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Huu ni ushuhuda mkubwa sana na sitauacha kwamba mmekuwa pamoja nasi kwenye huduma, mnatutia nguvu, mnatufanya tuwe na nguvu tuendelee mbele. Kwa kweli tunamshukuru sana Mungu kwa ajili yenu. Amen. Na mambo mengi ya kushuhudia. Lakini lingine ninamshukuru Mungu kwa sababu ya maombi yako. Kwa sababu tulikuwa hatuna maji hapa nyumbani. Nakumbuka ule mwezi tuliomba kabisa, tukasema idara ya maji lete mtandao. Sio kama mnakumbuka. Kwa kweli baada ya kumaliza maombi wakaleta mtandao na maji yakaingia, na tukachanga na hela, wewe ukatoa hela, maji yameingia. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Atasema maji tu kuingiza, si kila kitu tunajua ni Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mengi ya kumshukuru Mungu, lakini kwa haya machache niliyosema, nasema Mungu wetu ni Eliezeri, amekuwa msaada wetu. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi pia namshukuru Mungu sana ambaye ametuvusha tena mwaka 2025 tukiwa pamoja na wewe. Amen. Hilo ni jambo kubwa sana na kumshukuru Mungu kwamba tumevuka tukiwa na wewe. Najua hesabia kwamba unapokuwa umevuka, ina maana umevuka, kuna hatua nyingine ambayo umesogea. Kama vile ambavyo wengi wanazaliwa kabla hawajamaliza mwaka wanakufa, wengine walikuwepo mwaka jana lakini leo hii hawapo. Basi na unapoona umevuka, ujue ni muujiza. Ni Mungu aliyekusaidia. Tunamshukuru Mungu kabisa kwa ajili yako, kwa ajili ya huduma ambayo inaendelea mahali hapa. Tunamwamini Mungu itafika mbali zaidi. Amen. Na mimi pia nimshukuru Mungu mwaka 2024. Tunamshukuru Mungu, umekuwa ni mwaka wa baraka kwetu. Amefungua milango kwenye maeneo mbalimbali. Amen. Inawezekana baba hajasema kuna jambo lingine ambalo Mungu ametusaidia kwa upande wa kwetu. Tulikuwa tujafyatua tofali. Lakini tunamshukuru Mungu, mwaka 2024 tumefyatua tofali ziko hapo nje. Amen. Lini tulikuwa tunaongea tukasema tumewekeza hapo, hiyo ni benki, tumeweka hela. Wakati wote tutazishika. Amen. Pia nao ni jambo la kumshukuru Mungu. Amen. Kwetu binafsi na pia kwa ajili ya afya. Amen. Nakumbuka ile mwezi wa ngapi, wa 8 ile mwishoni nilipata changamoto ya kiafya. Mungu alinitetea, leo hii naendelea vizuri na ninalima na kulima. Namshukuru Mungu amenitetea. Ubarikiwe kwa maombi yako. Hayo ni mambo mengi ya kumshuhudia Mungu, ni matendo makuu. Tunafupisha kwa sababu ya muda, lakini tumemwona Mungu kwa namna ya ajabu sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Promise. Mungu amemsaidia, anamsaidia kwenye masomo kwa namna ya ajabu sana. Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu anamtetea kwa viwango vya juu. Mwezi wa 6 alikuwa nafasi ya 3.
Na safari hii tunamshukuru Mungu, mwezi wa 12 darasa la pili tena alikuwa la pili, mwezi wa 6 napo alikuwa wa 3, na safari hii tena amekuwa wa 3 kati ya watoto 63. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Amen. Najua ni Mungu, sio kwa akili zetu, lakini najua ni Mungu ambaye anamsaidia kwenye masomo. Kwa sababu yeye najua wakati mwingine atasema mwenyewe, lakini yeye bado hawezi kusema, lakini tunamsemea kwa sababu Mungu anamtendea mambo makubwa ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba ni mengi tungeweza kuongea, lakini zaidi ya yote tunasema Mungu kweli ni Eliezeri. Amekuwa msaada wetu katika mambo yote ambayo tumepitia. Tumeuona mkono wa Bwana, ametupa afya njema, na hata leo tunasema tuna kila sababu ya kumshukuru kwa sababu ametuvusha tukiwa salama, tukiwa na afya njema. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Tuna sadaka kumtolea Bwana. Amen. Amen. Mna amani? Amina. Karibu 2025. Binafsi mimi namshukuru Mungu. Ameniwezesha kwa mambo mengi. 2024 imepita nikiwa mzima, sijaenda hospitali. Bwana Yesu asifiwe. Ila tu labda tu ni homa za kawaida ambayo inaweza ikapita kama upepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi namshukuru Mungu sana, mimi ni mzima na nimevuka mwaka salama. Nina ushuhuda fulani wa mwaka jana, yaani tuseme tena 2023 kuingia 2024. Sikubahatika kulima. Bwana Yesu asifiwe. Sikufanikiwa. Lakini sasa kwa mwaka 24 tumeingia 25. Mungu amenisaidia, nimeweza kukodi shamba. Amina. Na nimelima. Amen. Zamani niseme ya kwamba zamani nilikuwa nafadhiliwa na Bwana Shemeji pale, amenisaidia mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtaji ulikuwa sio wa kwangu, maana nilikuwa nafuata kwa akitaka huku tunaenda huku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa namshukuru Mungu, kama wanavyosema kwamba mtoto amesimama kwa miguu yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeweza kulima kwa mtaji wangu. Na mpaka sasa shamba linaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni hayo tu machache, namshukuru Mungu na Mungu awabariki na sadaka. Amen. Barikiwe. Amen. Nami niko mbele namshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ameweza kunitendea 2024. Amenifanyia mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ni wazazi wangu wanazidi kunipenda. Mama mchungaji na baba mchungaji. Haleluya. Amen. Wananipenda sana na wapenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namshukuru Mungu, tulifanya maombi pia mwezi wa 4 yale ya siku 21. Hakika sitayasahau kwa sababu mwaka nilipohamia huko 2019 sikuwa na wateja kabisa wa kushona. Japo kule nilipotoka nilikuwa na wateja wengi, lakini nilipohamia huku wateja walikata. Tulipofanya yale maombi ya siku 21, hakika Mungu kuanzia hapo nimekuwa na wateja wengi na wanazidi kuwa wengi. Haleluya. Amen. Amina. Namshukuru sana kwa matendo makuu Mungu ambayo anaendelea kunitendea, lakini kwa ajili ya watoto wangu katika masomo yao kila mwaka wako kwenye 5 bora. Haleluya. Wako na wastani mzuri. Hakika namshukuru Mungu kwa sababu ananionekania kwa watoto wangu. Hata kwenye ndoa yangu kuna amani ya kutosha. Amen. Na kwa ajili ya mume wangu hakika Mungu namtukuza sana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Na nashukuru kwa ajili ya wamama wale ambao tunashirikiana. Kuna wengi tumeshirikiana kuanzia Januari mpaka leo tena. Kila Jumanne tunakutana. Hakika Mungu awabariki. Haleluya. Binafsi nina furaha sana kama mnavyoniona. Ninamshukuru Mungu sana. Mungu wetu hashindi jambo. Atabadilisha historia yako, muamini. Amina. Amen. Ninamshukuru Mungu sana kwa yale yanayotenda kwangu. Nilipokuwa sijaokoka sikuwa na tumaini la kwamba nitaendelea na masomo. Amina. Amen. Lakini nilipofika katika madhabahu haya, namshukuru Mungu, nilipata tumaini. Nilikutana na watu wenye imani, walinitia nguvu. Yaani mchungaji, mama mchungaji, kaka Victor, dada
Edita pale, yani walinitia nguvu ya ajabu sana. Mambo aliyonitabiria naona yanatendeka kwenye maisha yangu. Nakumbuka dadangu Edita alishawahi kuniambia kwamba mdogo wangu usikate tamaa. Ipo siku utasoma. Ipo siku utaheshimika. Naona Mungu anatenda mambo makubwa. Na siku moja mchungaji alishawahi kuniambia kwamba mtoto wangu, ipo siku utavaa joho. Namaanisha utafika chuo kikuu. Nitafika, nitaendelea, nitasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui hata niseme nini. Ninamshukuru Mungu sana kwa mambo makubwa anayonitendea kwenye maisha yangu. Hasa kwenye elimu yangu. Ananitendea mambo makubwa sana. Sijawahi kufeli. Huwa ninapata class, yani first class. Kila semester napata first class. Nashukuru sana. Yani namtukuza sana. Natamani na wewe ukae ndani ya Yesu, abadilishe historia yako. Amen. Usikate tamaa. Hivi nilivyo leo sikuwa kama hapo zamani. Kwanza nilikuwa yani kupita hapa mbele nianze kuongea kwa kwangu yani ni kazi ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninamshukuru Mungu. Amen.